Wakina mama wengi wamekuwa kiniuliza swali ni namna gani ya kuweza kumpunguza kwikwi kwa mtoto ambaye tayari ameshakuwa na kwikwi. Umemnyonyesha mtoto wako lakini baada ya muda ameanza kuwa na kwikwi. Ni namna gani unaweza kumpunguza kwikwi mtoto wako ambaye ni mchanga? Karibu kwenye somo. Kama ni mara kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza subscribe hapo chini ili uende kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito lakini pia na mtoto mchanga. Ni namna gani ya kumpunguza kwikwi? Jambo la kwanza kabisa unaweza kulifanya tunaita ni bumping. Bumping maana yake unampunguza gesi tumboni mtoto wako ambaye ni mchanga. Inawezekana ulimnyonyesha gesi nyingi ikajaa tumboni ndio ikapelekea mtoto wako akawa na kwikwi katika kipindi chake cha udogo, inawezekana wiki 2, mwezi 1, miezi 3. Njia ya kwanza ili uweze kupunguza kwikwi kwa mtoto, unamweka mtoto begani. Unamweka mtoto begani, unaanza kumfanyia bumping ambayo tunaita ni kumgonga gonga. Kumgonga gonga haumpigi tu namna hii, unakuwa unamgonga afu unakuwa unafanya massage kwenda juu. Kwao ni hivi. Unaona navyofanya mimi. Kwao unagonga kwenda hivi. Hii inasaidia mtoto wako kupunguza kwikwi kama tayari ameshakuwa na kwikwi. Hii ni njia ya kwanza ambayo unaweza kufanya, ambayo unakuwa unafanya kama massage. Unamgonga tu mgongoni taratibu. Unaweza kumfanyia pia massage ambayo inasaidia kupunguza kwikwi kwa mtoto wako. Mtoto anapokuwa na kwikwi au ana gesi tumboni, ukimgongongonga namna hii, utakuta mtoto wako ana enjoy, gesi inapungua, na wakati mwingine unakuta mtoto amebeua maziwa ambayo alikuwa amejichanganya labda na gesi. Hii inasaidia sana. Njia ya pili ni kumweka mtoto kwenye mapaja. Kwa hiyo kama haya ni mapaja yangu, haya ndio mapaja yangu, unachotakiwa kufanya ni kwamba unamgeuza mtoto, unamlazia tumbo, sawa? Halafu huku ambako kilipo kichwa na kifua unanyanyua kidogo, hili paja linainuka juu kidogo ili kumuinua mtoto kidogo. Halafu unamfanyia massage. Unaweza kumfanyia massage kama hivi au kumgonga gonga kama unamfanyia massage ya kwenda juu kifuani. Kwa hiyo unakuwa unagonga hivi. Hii ndio inasaidia sana kuweza kuhakikisha kwamba mtoto wako anapunguza kwikwi. Kumbuka mtoto tayari ameshakuwa na kwikwi. Kwa hiyo unakuwa unagonga unapeleka juu hivi. Unagonga unapeleka juu hivi kidogo kidogo. Hivi hivi kidogo kidogo. Hii inasaidia sana kuweza kupunguza kwikwi kwa mtoto ambaye tayari ameshakuwa na kwikwi. Na utakuta kabisa mtoto wako anapunguza gesi, lakini wakati mwingine unaweza kukuta anatoa maziwa kama yalikuwa ameshaingiza na gesi. Kwa hiyo hii inasaidia sana kupunguza kwikwi kwa mtoto ambaye ana kwikwi. Njia ya tatu ambayo unaweza kuifanya, ambayo mimi naipenda sana, kama mtoto wako tayari ameshakuwa na kwikwi na ni mtoto mchanga, kinachofanya unakuwa kama unamkalisha, alafu hii mikono yangu unaona ilivyokaa hivi vidole, unakishika hapa vinakuwa vinaelekea mpaka karibia na kwenye masikio, maana unamshikia sehemu ya kidevu. Alafu huu mkono huu ambao umemshikia unakuwa una support hapa kwenye kifua na tumbo. Kwa hiyo unamkalisha. Kwa hiyo unamkalisha kama hivi. Alafu mwisho wa siku unakuwa kama unamuinamisha kidogo, unahitaji huu mgongo. Kwa hiyo na maana hapa unaona kabisa mkono wangu umeshika kwenye kidevu, kwenye mashavu kidogo na sehemu ya kidevu, mpaka umeelekea karibia kwenye masikio. Halafu huku chini una support kwenye tumbo na kifua. Halafu unakuja unamkalisha, unamfanyia bumping kwa kumgonga gonga kidogo kidogo, ukiwa kama unamfanyia massage ya kwenda juu. Kwa hiyo unamgonga kwenda juu. Unagonga gonga kama hivi kwenda juu. Hii inasaidia sana kuweza kupunguza ile hali ya kwikwi kwa mtoto ambaye tayari ameshakuwa na kwikwi. Jambo la pili unaweza kumpa pacifier. Pacifier tunasema kwamba ni chuchu bandia. Chuchu ambayo unaweza kaiweka mdomoni kwa mtoto na akawa anainyonya, huwa inasaidia kuweza kupunguza ile hali ya kwikwi kwa mtoto mchanga. Unaweza kuona kwenye picha hapo au kwenye video jinsi inavyopita, jinsi inavyoonyesha hii pacifier ni nini. Wengi wanaweza kawa wafahamu na pacifier, lakini ni chuchu ambayo ni bandia. Jambo la tatu ambalo unaweza kulifanya ni kuhakikisha kwamba unaweza kumpa maji. Kwa mtoto yule ambaye ana miezi 6 kwenda juu, unaweza kumpa maji ambayo ni safi na salama akawa anakunywa kwenye kijiko, na hii inaweza kupunguza kwikwi. Kuna wale wengine ambao wanasema kwamba unaweza kumpa grip water. Mtoto wako mchanga unaweza kumpa grip water. Hasa kwa kawaida grip water si nzuri sana kwa watoto ambao wako chini ya miezi 6. Ina hatari na si nzuri kuweza kuwapa. Tulisema kwamba kwa mama ambaye ananyonyesha mtoto wake, na tusema kwamba kwa mtoto ambaye yuko chini ya miezi 6, mama anataka kumpa maziwa tu. Hutakiwi kumpa maji ya tunasema kwamba grip water au aina nyingine ya vimiminika, kwa sababu inaweza kuwa na changamoto au kumsababishia akapata maambukizi. Kwa hiyo ni vema kuweza kumpa maziwa. Lakini jambo lingine ambalo unaweza kulifanya, unaweza kumnyonyesha polepole. Unaweza kumnyonyesha taratibu na kuhakikisha kwamba ile kwikwi inapotea. Haina shida kumnyonyesha mtoto ambaye amekuwa na kwikwi. Unaweza kumnyonyesha vizuri bila changamoto yoyote. Ili pia kwa mtoto ambaye amekuwa na kwikwi unaweza kumweka wima. Ukamweka wima, inakuwa kama ile njia ya kuweza kumpunguza gesi, lakini unaweza kumweka wima na kumfanyia massage mgongoni. Hii ni tofauti na bumping. Pia jambo lingine ambalo unaweza kulifanya ni kuhakikisha kwamba mtoto wako unamweka katika hali ya utulivu. Usimwache mtoto analia sana. Akiwa analia sana ni vema kuweza kumpunguza, kumpoza mtoto huyu na kumbembeleza aweze kuacha kulia, kwa sababu anapokuwa analia ndio zikapelekea yeye anakwikwika katika kipindi chake cha utotoni. Sasa wengi wamekuwa kuniuliza maswali, mambo gani wewe yanapelekea kwikwi? Nadhani ndio zikaklik suggestion hapa juu kasikiza video hiyo kuhusiana na mambo yapi ambayo yanapelekea kwikwi. Lakini pia kuna watu ambao wamekuwa wakijiuliza maswali, ni namna gani ya kuweza kumlaza mtoto mchanga, njia ambayo ni salama, njia ambayo sisi madaktari tunapendekeza. Unaweza ukaklik suggestion hapa na ukasikiza video hiyo kuhusiana na namna gani ya kuweza kumlaza mtoto mchanga. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote.